Na tunaanzia huko mkoani Dodoma ambapo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Umi Mwalimu, amesema idadi ya watu waliokufa katika wilaya ya Chemba na Kondoa kwa ugonjwa usiojulikana wamefikia watu saba, huku watu 21 wakiendelea kupata matibabu chini ya uangalizi maalum katika hospitali ya wilaya ya Kondoa na hospitali ya mkoa wa Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, waziri Mwalimu amezitaja hatua zilizochukuliwa na serikali kuwa ni pamoja na kuunda timu ya wataalamu kutoka ofisi ya mkemia mkuu TFDA, madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, pamoja na wataalamu wa sekta ya kilimo na mifugo ili washiriki katika utafiti wa kubaini sababu za kutokea kwa ugonjwa huo pamoja na uchunguzi wa aina ya ugonjwa ambapo mpaka sasa haujulikani. Taarifa zaidi na Aroni Mrikaria kutoka Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Umi Mwalimu, amesema ugonjwa huo usiojulikana umesababisha vifo kwa binadamu na hata wanyama. Wagonjwa wa mwanzo walipatwa na ugonjwa huu baada ya kutumia nyama ya ng'ombe ambaye alichinjwa kwa kuvunjika mguu pale kijijini. Hata hivyo, wapo wanakijiji ambao waligaiwa nyama hii na wakaitumia, lakini hawakuugua ugonjwa huu. Vile vile ugonjwa huu umeathiri wanyama ambao ni mbwa wakubwa watatu, mbwa wadogo watatu na paka mmoja katika familia moja ambayo pia walikufa, ile familia iliyopata maradhi. Aidha, waziri Mwalimu amesema serikali inafanya utafiti wa mazao ya nafaka ikiwemo mahindi, mtama na ulezi yaliyolimwa katika maeneo hayo ili kujiridhisha na usalama wa chakula kilichovunwa msimu uliopita kuwa ni salama na kwa kiwango gani. Kwa sababu pia tunahisi kuna mambo ya nafaka, tumewaomba wataalamu wa sekta ya kilimo na mifugo waungane na timu inayoendelea kwa ajili ya uchunguzi. Na tumechukua pia sampuli za maabara kwa ajili ya utambuzi wa ugonjwa, ambapo damu, mkojo, kinyesi, matapishi, vinyama vitokanavyo na ini vimechukuliwa. Sampuli hizi zote zimepelekwa katika maabara ya taifa, mkemia mkuu wa serikali na maabara ya Kilimanjaro Christian Research Institute iliyopo Kilimanjaro kwa uchunguzi zaidi. Katika hatua nyingine, waziri Mwalimu amekanusha uvumi miongoni mwa jamii kuwa ugonjwa huo ni kimeta. Katika eneo la Kondoa na Chemba kidogo kulikuwa na mabadiliko fulani ya hali ya hewa, hasa mvua. Kwa hiyo tunahisi labda inaweza ikawa ni sumu fulani, ambapo ni kuvu inatoka kwenye hizo nafaka. Na nataka kuthibitisha hili ni kinyume na wale wote wanaosema kuwa ugonjwa huu ni kimeta. Huu sio ugonjwa wa kimeta, kwani kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, ugonjwa huu hauonekani kuwa ni wa kuambukizwa, ila unaweza kutokana na matumizi ya kitu ambacho ni maarufu kwa kundi hili la watu. Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. James Kiologwe, ametoa wito kwa jamii katika maeneo yaliyoathirika na ugonjwa huo kuwahi hospitali endapo watahisi dalili za kuugua ili kuwahi matibabu. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi kwanza, wenye dalili hizo waweze kujitokeza ili wafike katika vituo vya huduma ili waendelee na matibabu, na wasijifiche nyumbani wala kufikiria kwamba ni ugonjwa ambao wanaweza labda pengine wamepata kwa njia za kishirikina au na kadhalika. Wizara ya Afya inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO ili kuharakisha utambuzi wa ugonjwa huo kwa lengo la kuondolea wasiwasi wa kazi katika maeneo yaliyokumbwa na ugonjwa huo. Nikiripoti kutoka Dodoma, Aaron Mtikaria, TBC.